فلاي سانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الأخ ناصر نلاقي كوالون تالي ثلاثيني mwezi wa nane mwaka 2021 tuko katika sadaka iliyotolewa na Moza Ahmad kutoka Oman chini ya usimamizi wa Al-Khair Community, ikiwa ni kisima nambari 67 kilichopo katika kijiji cha Iborgelo, kata Iborgelo. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sadaka imekamilika kama inavyoonekana, na hiki ndio kisima chetu kama kinavyoonekana kwa uzuri kabisa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Na hawa ndo wananzengo ama wakazi wa eneo hili kama wanavyoonekana hapa. Wanashukuru kwa sadaka ambayo imetolewa hapa na wanafurahi, wanasema hawana cha kukulipeni kwa kila ambacho umekitoa kwa wao, isipokuwa wanakuombeni kwa Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Na maji kama yanavyoonekana hapo, inshallah, shukrani. Basi hawa ndo wakina wananzengo wanavyoonekana hapa, wakazi wa eneo hili. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamdu. Allahumma amin. Sadaka imekamilika vizuri kabisa. Basi tutaomba dua kwa kumombea aliyetoa sadaka yake. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ampe umri mrefu na ampe kila ambacho anakitaraji. Amin. Al-Fatihan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا في أمورنا هذه فرجا ومخرجا. اللهم اجعلنا في أمرنا هذا فرجا ومخرجا. اللهم يسر علينا كل عسير. اللهم يسر علينا كل عسير. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت. يا Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Rabbul Alamin. Huyo ambaye ametoa sadaka yake hapa ya Rabbul Alamin, mlipe kila la kheri ya Rabbul Alamin, mkinge na shari na mitihani ya Rabbul Alamin, kwani sisi hatuna la kumlipa ya Rabbul Alamin isipokuwa malipo yanatoka kwako ya Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran lakum, jazakumullahu khair wa ba'dal khair jannatul na'im. Basi wakina mausi, tunashukuru sana, sadaka imekamilika kama inavyoonekana hapa na wazee hapo nyuma. Sadaka yetu ndo hii. Huyu alotoa sadaka anaitwa Moza Ahmed toka Oman, ni mkazi wa Oman. Na sadaka hii ama masala ya uchimbaji visima haya yanasimamiwa na grupu nzima la Al-Khair Community. Kwa hiyo tunashukuru.